Okay, sasa kutengenezwa kwa damu. Kitendo cha kutengenezwa kwa damu. Tunajua hizi seli za damu ambazo tunazihitaji kwa ajili ya kusupport maisha. Tunasema seli za damu, kuna seli nyekundu za damu, kuna seli nyeupe za damu, lakini kuna chembe hai sahani ambapo tunasema hivi, kuna seli nyekundu au tunaziita red blood cells au tunaziita erythrocytes, lakini tuna white blood cells au tunaita ni seli nyeupe za damu au tunaziita aka leukocytes, lakini tuna platelets ambazo tunaziita ni chembe hai sahani au kwa namna nyingine tunaziita ni thrombocytes. Kwa kila moja inavyofanya kazi basi inahusiana kwenye some points na resemblance na jina lake. Kwa sababu ukiangalia thrombocytes, hizi thrombocytes kwa sababu zina protein inaitwa thrombin mule ndani inayosaidia kazi yake ya kufanya coagulation, lakini tuna hizi ambazo kwa jina lingine pia tunaziita platelets kwa sababu zina pia kama vichembe vya kama vipande vya sahani. Of course kwa structures ni kama star shape like kwa sababu inatokana na fragments za certain parts ambayo ni giant cells ambayo inaitwa megakaryocytes. Okay, lakini tabata kuja kuziona hapo mbele. Sasa ukiangalia kwa mfano hizi red blood cells ni red kwa sababu na red pigment mundani ambayo inaitwa hemoglobin ambayo ina part fulani ya protein ambayo ina prosthetic group pale ya iron ambayo na globular part ya globulin protein ambayo inakuja inatengenezea kitu kinaitwa hemoglobin, lakini ndio inasaidia damu inakuwa na rangi nyekundu kwa sababu zinachukua percentage kubwa sana kwenye damu actually. So tukija mwingine ni hizi white blood cells ambazo zenyewe ni kinga mwili, kama kazi yake ni kusafisha mwili against magonjwa mbalimbali. Sasa zote hizi unakuta kwa mfano red blood cells zina maisha marefu sana. Mpaka siku 120. Siku 120 kama miezi 4 hivi. Kwa zinaweza kukaa mwilini kwa siku mpaka 120 bado zikawa ziko hai. Lakini baada ya pale zitakufa. Zikifa inabidi ziwe replaced, maana yake kuwe na uzalishaji tena wa zile seli. Otherwise mtu anapata upungufu wa damu ambao tunaita anemia, upungufu wa damu ambao unaweza kusababishwa na vitu mbalimbali. Tunajua kwamba okay, ili uweze kuboost damu yako iweze kufika mahali, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kutapelekea. Kwa mfano ulaji wa baadhi ya vyakula kama vile vyakula vya madini ya chuma, kama vile watu wanaokula vyakula vya madini chuma yale iron. Kwa kuna aina ya upungufu wa damu wanaita iron deficiency anemia, lakini kuna ambao wana upungufu wa vitamini B9. Vitamini B9, B9 ni vitamini ambayo tunaita folic acid kwa namna nyingine. Kwa kuna watu wakipata upungufu ile folic acid wanashindwa kuzalisha vizuri hizi seli. Sasa zipo inatakiwa ziwe continuously replaced ili kuhakikisha kwamba mtu anakuwa stable baadaye zile seli zinapotoka. Kwa mfano hizi white blood cells zina maisha mafupi sana. Kwa hiyo zinaweza kukaa siku 2, kuna baadhi zinaweza kukaa mpaka siku 4, lakini most zinaweza kuishia siku 2 na nyingine zinakaa tu masaa machache tu. Kwa muda mfupi, alafu baadaye sababu basi zinakufa. Kwa hiyo zinaweza zikashindwa kusupport, badala yake tunatakiwa tuwe na mfumo wa mwili wa continue kuendelea kuzalisha hizo seli ili kuhakikisha kwamba zinaweza zikatusaidia kucompensate zile seli ambazo zinapotea pale mwilini. Kwa hiyo kitendo kile kizima ambacho tunatengeneza hizo blood cells kinaitwa hemopoiesis. Kinaitwa hemopoiesis. Sasa kwa hiyo kuna hemo ambapo hemo kisikia something hemo ni something to do with blood. Kwa hiyo sasa kitu kinaitwa hemoglobin ni protini ambayo iko ndani ya damu. Kwa hiyo inaitwa hemoglobin. Ukisikia hematology ni study of blood. Ukisikia something hemo au hemato unaongelea kuhusu damu actually. So hemo poiesis. Kwa hiyo hemopoiesis simply is a production of blood cells. Kwa hiyo ni kuzalishwa kwa zile seli za damu. Sasa kuzalishwa kwa seli za damu zinatokeaje na zinatokea wakati gani na seli gani zinatokana wapi? Hebu twende pamoja hapo tusiache. Ukijaribu kuangalia mtoto anapokuwa kipindi cha embryo, anapokuwa kadogo kachanga kabisa pale kwenye mother's womb, kwenye tumbo la mama, kakiwa kwenye stage ya embryo. Kuna sehemu ya maumbile yake inaitwa yolk sac. Yolk sac ni sehemu kama vile kwenye ambapo kazi yake ni kwa ajili ya kuprovide nourishment, vile virutubisho kwa ajili ya mtoto aweze kuendelea. Sasa sio kazi pekee yolk sac inafanya, lakini kwenye early stage mtoto production of blood cells, zile seli za damu zinatengenezwa kutoka pale. Kwa inakuwa kama site ambayo inahusika kwenye kutengeneza blood cells, hizi seli za damu mtoto anapokuwa kichanga kabisa pale. Inaitwa yolk sac. Lakini at the same time jinsi mtoto anavyoendelea kukua, basi yale zile kazi za kuzalishwa kwa hizi seli za damu inaenda kwenye sehemu kama vile kwenye liver ambao kwenye ini inahusika kwenye kuzalisha hizo seli za damu. Lakini pia inaenda kwenye spleen ambao tunaita ni bandama au tunaita wengu kwa wale watu kutokana na namna matamshi tofauti. Kwa hiyo kwenye bandama au wengu tunaita spleen inahusika kwenye kuzalisha hizo cells. Lakini baadaye tunaenda kwenye structure ambazo tunaziita bone marrow. Kwa hiyo bone marrow ni sehemu ya uroto ya mfupa, and especially ile sehemu ya uroto wa mfupa tunaita ni red bone marrow, huko mwishilizio wa mfupa, basi kunahusika kwenye kuzalisha hizo seli za damu.
Kwa regardless ya site kwamba sehemu gani ambapo hiyo seli ya damu itakuwa inazalishwa, lakini kote ina mfumo wake wa kuanza seli kuzalishwa inatokana na seli ambazo na batch ya seli ambayo tunaziita stem cells. Kwa hiyo stem cells ni kama seli shina, yani kwa mfumo wa kawaida tunaweza kusema kama seli shina. Stem cells ni sehemu ya seli ambazo they can be divided and differentiated into different types of cells. Kwa hiyo ni kama sehemu ya seli ambayo inaweza ikajigawa na kujispecialize au ikaje ikafanya kazi tofauti different activities. Kwa hiyo maana yake ni sehemu kama ambayo ya seli inaweza ambayo inaweza ikawa aina yoyote ya seli tunayojua mwilini. Inaweza ikawa muscle cells, ikawa blood cells, ikawa labda hizi cells za mifupa, labda bone cells, ikawa labda cones, rods, hizo na kwenye photoreceptive cells, au ikawa labda sperm, ikawa inaweza ika differentiate. Ukisikia stem cells ni seli ambazo they can divide and be differentiated into different types of cells depending on the different factors. Kwa hiyo tutategemea na vigezo mbalimbali, tunasema factor mbalimbali ambazo zitakuwa exposed to. Sasa hizi stem cells ambazo zinaweza zika divide zikatengeneza aina ya seli zinaitwa mesenchymal cells. Sasa tukisema mesenchymal cells is basically ni seli ambazo zinaweza zikatengeneza mifupa, zikatengeneza blood cells, hizi seli za damu, ambapo inaweza pia kutumika hii seli mesenchymal cells inaweza kutumika pia kudevelop na kutengeneza seli nyingine ambazo tunaita ambazo zina develop baadaye zinakuwa connective tissues. Kwa seli mbalimbali kwenye connective tissues. Sasa zile specific mesenchymal cells ambazo zinatokana na stem cells, afaka ya mesenchymal cells, sasa zile mesenchymal cells ambazo zitakuwa specifically zita develop into blood cells tunaziita hemopoietic stem cells. Tunaziita hemopoietic stem cells au inaitwa hemocytoblasti. Kwa hiyo tunaweza tukaita hemopoietic stem cells ambayo ni aina maalum ya stem cells ambayo inahusika na heme. Tumesema tukisoma hemato au heme tunaongelea blood. Kwa hiyo hematopoietic stem cells au tunaita hematocytoblasti. Kwa tukisema hemo tunasema hemocytoblasti. Sasa tukisema hemo tunaongelea blood, cyto maana yake ni cell. Ndio maana ukisikia neno kama cytoplasm maana yake ni kama fluid au liquid portion ambayo iko ndani ya cell, maana yake cytoplasm. Ukisikia cells, lymphocytes, suicide cells, maana yake ni cell. Tunaongelea cell au container in a simple way. So tunasema hemo, cyto, alafu blasti. Kwa hiyo hii blasti ni immature. Kwa hiyo hemocytoblasti ni kama aina ya seli ambayo ni immature cells ambazo zinahusiana na production ya blood cells. Kwa hiyo hizo hemocytoblasti ndio ambazo zinaweza kudivide au zikatengeneza aina mbalimbali za seli. Sasa hizi hemopoietic stem cells au tunaziita hemocytoblasti zenyewe zinaweza kudivide zikatengeneza aina fulani za seli ambazo zinahusika na aina mbalimbali za seli, tofauti na hizi seli za kawaida tumesema labda red blood cell, white blood cells. Labda kuna seli mbalimbali ambazo zitakuwa zinahusika na damu, labda inaweza kutengenezwa kwa kudivide in one side. Lakini ambapo tuta concentrate leo, tutaangalia huu upande mwingine ambao kuna seli ambao inaweza zika develop kutoka kwenye hii hemocytoblast ambayo ni immature. Ni kama immature cells ambayo inaweza ikatupelekea tukapata hizi blood cells zikazalishwa kwa namna ule. Kwa hiyo hizi nazo sasa hizi inaweza ikadivide hii hemocytoblasti ikatengeneza seli kuu za aina mbili. Hapo katika seli kuu za aina mbili tunaweza kupata kundi la seli ambayo tunaziita ni myeloid stem cells, au tukapata kundi lingine tunaita lymphoid stem cells. Kwa hiyo tunaweza kuwa na myeloid stem cells au tukawa na lymphoid stem cells.